Na viongozi wa kaunti ya Kwale wameitaka serikali kuu kukamilisha miradi iliyokwama ili kurahisisha shughuli za uchukuzi. Miradi hiyo ni pamoja na barabara kuu ya kutoka Kinango kuelekea Kwale mjini ambayo imekwama kwa miaka minne sasa na kufanya usafiri kuwa na changamoto. Ujenzi wa daraja la Mchande na Funzi pia umekwama. Viongozi hao pia wameridhishwa na hatua ya serikali ya kaunti kuchukua ardhi za umma zilizokuwa zimenyakuliwa. Kuna ile miradi ambayo tayari imefanyika na kuna ile miradi ambayo pia imekwama. Tumekaa tukazungumza ni vipi ambavyo tutaweza kusukumia kama kwa pamoja bila kuangalia mirengo ya chama, lakini kuangalia sisi sote ni viongozi ambao tumechaguliwa ndani ya jimbo hili. Kuna miradi ya barabara, kuna miradi kadha wa kadha ambayo inaendelea na ambayo pia mengine imekwama. Hiyo miradi kama alivyozungumza governor ni kweli ambayo tunataka kusukuma, kama barabara hiyo Kinango pale Kinango, hiyo pataje barabara ya Funzi, barabara bridge ya Mchande. Haya ndio hususan na mambo mengine ambayo tunazungumzia kuhusu county government. Kupitia uongozi wa mama tumeona amejitahidi vya kutosha, ameweza kukomboa mashamba mengine ambayo ilikuwa ni donda sumu ndani ya Kwale County, na bado kuna mashamba mengine bado pia tunayafuatilia. Mama ametupatia record zote, ametuambia yale ambayo yana shida, yale ambayo yashatoka na yale ambayo pia tunakadiria kuyafanya.